Huwezi kuzungumza juu ya kuimarisha eneo fulani bila kwanza kupata maelezo ya utangulizi kuhusu mchanganyiko wa saruji. Mchanganyiko wa saruji ndicho kiini aidha cha kufanikiwa au kuharibika kwa kazi yoyote ya aina hii. Na mafanikio ya saruji hii yanategemea aina ya vitu vilivyotumika kuitengeneza, lakini pia umahiri wa fundi mwenyewe. Saruji hushikilia pamoja matofali au mawe, huku ikitawanya nguvu ya msukumo na kutengeneza jengo imara litakalohimili uzito, kupunguza uwezo wa maji kupenya pamoja na kulinda kuta, na pia hutumika kama tabaka ya nje inayoweza kuharibika na kujengwa upya. Saruji hutengenezwa kwa kutumia mchanganyiko wa vishikishi na mawe mbalimbali yaliyosagwa. Baada ya miaka mingi ya majaribio kwenye nyanja ya utunzaji wa majengo ya kale, imekuja kukubalika duniani kote kuwa kishikishi kinachofaa zaidi kwenye majengo yaliyojengwa kwa chokaa ni chokaa yenyewe. Kwa kuongezea, kadri ambavyo mchanganyiko utatumia vitu vinavyopatikana hapo hapo kama mchanga, kokoto, talaza na kadhalika, ndivyo ambavyo saruji mpya itakuwa na uimara. Kwa Zanzibar ni chokaa ya tumbawe, vumbi la tumbawe, mchanga na chokaa. Mfumo wa nilu uliotumika kwenye mji mkongwe sana sana una tabaka mbili: nilu ya chini ama mtomo, ambayo imechanganywa na ujazo mmoja wa puti ya chokaa na ujazo 1.5 hadi 2 wa vumbi la tumbawe. Usisahau, ili uweze kutengeneza saruji mpya iliyo imara, mchanganyiko wako ni lazima usiwe na chumvi. Na hiyo basi ni muhimu sio tu kufanyia majaribio kiasi kidogo, lakini pia kuchanganyia mahali pasafi au kwenye kipande kisafi cha plastiki kwa kutumia maji masafi. Hebu tuangalie jinsi ya kuchanganya hatua kwa hatua. Kwanza kabisa, unatenga mchanganyiko ambao kwa hapa ni vumbi la tumbawe nyekundu kwa plasta ya chini ama mtomo ambao una ujazo 1 wa puti ya chokaa, ujazo 1.5 hadi 2 wa vumbi la tumbawe. Kabla hujaanza, unatakiwa kuchanganya chokaa kwa usahihi kwenye ndoo. Ni muhimu kuichanganya vizuri puti ya chokaa kwa sababu ina tabia ya kujikusanya chini ya ndoo na kuacha maji tu kwenye chokaa kidogo juu. Andaa kiasi cha kipimo sahihi cha vumbi la tumbawe na utengeneze kilima. Kisha tengeneza shimo juu ya hicho kilima ili upate umbo mithili ya mlima wa volkano. Mimina ndoo ya chokaa taratibu na kwa umakini, huku ukichanganya na beleshi. Pindua beleshi kila upande ili saruji ichanganyike sawa kote. Endelea kuchanganya mpaka upate saruji nzito. Kumbuka, saruji nzuri ni ile iliyokauka, ambayo ndiyo itakayozuia nilu isipate nyufa na kusinyaa. Saruji ya chokaa haiwezi kutumika mara tu baada ya kutengenezwa. Inahitaji takriban masaa 24 ili itulie kwanza, na katika kipindi hicho ni muhimu sana kuifunika na mifuniko ya plastiki ili kuzuia isichafuke na pia kuisaidia ibaki na unyevu. Tukiendelea na kazi yetu, iwe kwa nilu ya chini au ya juu, usisahau hata kidogo kuliandaa eneo unalokusudia kulifanyia kazi kwa kulilowanisha na maji. Wakati wa kunyunyuzia, sharti maji yasambae eneo lote litakalojazwa saruji mpya, lakini hakikisha maji yasitote. Ili kuhakikisha maji hayatoti, huwa tunatumia mpira wa kumwagilia ambao mdomo wake una kifaa cha kudhibiti wingi wa maji yanayotoka. Kuna siri moja tu ya namna ya kubandika nilu mpya: chapia. Kivipi? Mwiko utauongoza mkono wako na saruji itaweza kushika vizuri kwenye sehemu unayoiweka. Lakini nini kitatokea endapo shimo unalotakiwa kulijaza na nilu ya chini ni kubwa kuliko mahitaji yako? Usiweke nilu ya chini peke yake, kwa sababu itakapokauka utakuta imejaa nyufa, na mara nyingi kwa sababu ya kusinyaa, inapokauka inaweza kuachana. Siri iko kwenye kujazia na kushindilia kokoto kubwa, na kwa hapa tunamaanisha mawe ya ukubwa tofauti tofauti. Kwa mashimo makubwa zaidi, unaweza kulazimika kupasua jiwe kubwa ili upate vipande vidogo vidogo. Yajaze kwenye nafasi iliyo wazi na kisha sambaza saruji juu. Hakikisha eneo linabaki tambarare lakini na manundunundu. Hiyo hali ya manundunundu au kutibuka kwa eneo la nilu ya chini itasaidia sana nilu kushika na kubaki imara. Tahadhari: neno sahihi ni grouting, sio grounting. Kuweka grout chanzo chake ni neno la kitaalamu la Kiingereza, yani grout.
Hiki ni kimiminika chepesi cha aina ya saruji ambayo humiminwa ndani ya nafasi iliyoachwa wazi kwenye ukuta au kati ya tabaka mbili za nilu. Kwenye majengo ya kale kuna sehemu kuu mbili ambapo tunatumia grout, endapo kuna ufa uliochimbika sana, ili kuhakikisha kuwa grout inapenya mpaka chini kabisa ya ufa na kwenye tabaka za nilu. Kwenye mji mkongwe utakuta tabaka mbili za nilu kwenye kuta za chokaa ya tumbawe. Nilu ya chini ambayo imechanganywa na chokaa na vumbi la tumbawe nyekundu, pamoja na tabaka ya nilu nyepesi iliyopigwa msasa iliyotengenezwa kwa chokaa na mchanga. Mara kwa mara tabaka hizi hukutwa zimebanduka ukutani au zimeachana. Tabaka za nilu zinapokuwa na urembo wa rangi au urembo wa nilu, basi tabaka zinazobanduka hurudishwa kwa kutumia grauti. Grauti zilizo tayari kutumika zinapatikana madukani. Hizi zina kishikishi cha chokaa kilichotengenezwa kwa saruji zenye kiasi kidogo cha chumvi. Zimewekewa ujazo na wakati mwingine zimeongezewa gundi ya mimea ili kuzifanya zitiririke kwa urahisi. Lakini sisi tunatengeneza grauti yetu wenyewe. Ili kuhakikisha grout inatiririka ndani ya bomba letu la plastiki, inatulazimu kuchuja ujazo wetu ambao ni vumbi la tumbawe. Tunatumia tu vumbi lenye kiwango bora. Tunahitaji viungo vitatu. Ili kupata kishikishi madhubuti, tunatumia chokaa iliyochomwa ambayo tunaichanganya na maji kupata chokaa nzito kama maziwa. Vumbi la tofali kwa ajili ya kutengenezea chokaa itakayoganda. Hii ni muhimu kwa sababu kwenye nafasi ambapo grout inamiminiwa, hakuna hewa ya kutosha kuifanya igande. Vumbi la tofali tayari lilikuwa linatumiwa na Warumi miaka 2000 iliyopita kutengeneza chokaa inayoganda. Halafu kwa ujazo wetu, vumbi la tumbawe lililochekechwa au mchanga wowote uliochekechwa. Kwanza tunachanganya kiasi kidogo cha vumbi la tofali lililochekechwa kwa kama 5% hivi kwenye chokaa yetu. Halafu tia vumbi la tumbawe lililochekechwa. Kiasi gani inategemea na ukubwa wa nafasi inayokusudiwa kujazwa. Ikiwa kubwa, basi na wewe ongeza. Ni vyema uchekeche tena ili kuhakikisha unapata mchanganyiko mzuri. Ili grout ikupe muunganiko mzuri, kwanza safisha eneo lililo wazi kwa maji safi. Kabla haujamimina grout, hakikisha nafasi imefunikwa kwa nilu au pamba ili kuzuia grout isimwagike nje. Kama eneo unalokusudia kumimina grout ni kubwa, basi ni vyema ukatumia siku kadhaa kufanya kazi hiyo ili kuiwezesha ikauke. Bila kufanya hivi, nilu iliyozunguka italoa, kuwa nzito na inaweza kung'oka. Kwa kufuata hatua zile zile za jinsi ya kuandaa nilu ya chini, sasa tuangalie jinsi ya kuandaa nilu yenyewe. Kwa mara nyingine tena, tunachokaa kama kishikishi, lakini mchanganyiko sasa ni mchanga uliochekechwa. Ujazo mmoja wa chokaa, ujazo 1.5 hadi 2 mchanga kutegemeana na ubora wa puti ya chokaa. Ili kuhakikisha unapata mchanganyiko mzuri wa chokaa, mchanga na maji kidogo, ni vyema nilu ipondwe kwa kutumia mbao maalum. Nilu ya mwisho inachapwa tena kwa mwiko, halafu inashindiliwa ili ishike vizuri. Baada ya tabaka ya mwisho ya nilu kukauka, unaweza kuinyoosha na kuisawazisha kwa ubao, huku ukizungusha mkono mithili ya kuchora duara na huo ubao. Kwa sababu nilu ya mwisho ndiyo sura ya kazi yako, ni muhimu kuzingatia maeneo ya kona. Wataalamu wanasema kwamba kama utamudu kuchapia nilu kwenye kona kutokea chini, basi wewe ni fundi mzoefu. Bila kusahau kuwa utunzaji wa majengo ya kale hauhusu tu maeneo makubwa. Kwa mashimo madogo ambayo mara nyingi yanapatikana kwa ndani, unashauriwa kutumia kijiko maalum kidogo. Mashimo haya huzibwa kama yanavyozibwa matundu makubwa. Yaani kwanza unalowesha sehemu shimo lilipo, kisha unalijazia kwa kutumia nilu tu. Kuna mambo mawili ya kuigeuza hii kazi kuwa kisa cha mafanikio. Saruji yako ni lazima iwe kavu kabisa. Wakati wote, hakikisha unafanya kazi huku ndoo yako iko kwa chini ili saruji inayodondoka wakati wa kuchapia uweze kuidaka kwa ndoo na kuitumia tena bila tatizo. Mwisho, ni vyema kujazia saruji mpaka izidi kidogo usawa wa eneo ili itakapokauka zaidi uweze kuisawazisha kwa urahisi na kijiko maalum
na kupata eneo linalowiana.